Tukielekea Rwanda, shule ya Shinyolo wamehifadhi taji lao la mpira wa magongo kwenye mashindano ya shule za sekondari ya Afrika Mashariki. Huku hayo yakijiri, mechi baina ya mabingwa watetezi Anthony Chitende na Alliance ilikuwa na vurugu baada ya Chitende kubamduliwa nje ya mashindano hayo. Robinson Okenye anatuarifu zaidi. Kwa ni awamu ya kubaini mbivu na mbichi kwenye mashindano ya shule za sekondari yaliyoingia kwenye awamu ya nusu finali nchini Rwanda. Kwenye mpira wa kandanda, mabingwa watetezi St. Mary's Chitende walibanduliwa nje ya mashindano hayo baada ya kulazwa na Alliance ya Tanzania bao moja kwa sufuri. Baada ya mechi hiyo, vurugu ilianza baada ya vijana wa Chitende kudai kwamba maamuzi ya mechi hiyo hayakuwa ya halali. Iliwalazimu polisi kuingilia kati kutuliza vurugu kwenye mechi hiyo. Alliance sasa watacheza na Masaka kwenye fainali ya mechi hiyo. Nasikitika sana na nachelea kusema inabidi waandaaji au wafiasa waangalie mara mbili kama ni mwanafunzi aweze kufanya kitendo cha namna hii. Kwenye mpira wa vikapu, mabingwa watetezi katika upande wa kinadada Shimba Hills walipata ushindi dhidi ya wapinzani wao wa nyumbani St. Bridget kwenye mechi iliyokuwa na upinzani mkali. Licha ya kupoteza robo ya kwanza, wasichana wao walijikaza na kushinda mechi hiyo kwa alama 55 kwa 44. Shimba sasa watachuana na Chitende kwenye fainali. Katika upande wa vulana, mabingwa wa mwaka wa 2013 Upper Hill walipata ushindi dhidi ya Eteni kutoka Rwanda kwa alama 68 kwa 57. Upper Hill itachuana na ETG ya Burundi kwenye finali. Kwenye mpira wa raga ya wachezaji saba, timu ya Kangaru ilishindwa kwenye finali dhidi ya Laibu ya Uganda. Lesa Hill nao walipata ushindi wa alama 6 kwa 3 dhidi ya Kakamega. Kwenye mpira wa voliboli, timu ya Kwandanza itachuana na Indangaburezi ya Uganda kwenye finali. Huku mashindano ya shule za sekondari za Afrika Mashariki yakiingia siku yake ya saba hii leo, ilikuwa ni awamu ya nusu finali. Na visa ambavyo vilishuhudiwa kwenye mechi dhidi ya Alliance High kutoka Tanzania na St. Mary's Kitende kutoka Uganda vinaashiria kwamba bado viwango vya soka vingali chini. Robinson Okenye, KTN Michezo, Huye, Rwanda.